Mwanamke, kama mpaka leo hii bado unaweza kumuuliza maswali haya mwanaume, bibi hujakuwa kiakili. Mwanaume wako huyo unamuuliza, ulikuwa wapi mpaka saizi? Mumeo huyo unamuuliza, huyo nani anakupigia simu? Huyo nani katuma message? Dada kajipime, hauko sawa sawa. Kwa sababu unauliza ili udanganywe kwa akili yako, hasa mwanamke uliotumia. Atakujibu kama nilikuwa nazini mara moja. Atakwambia maneno haya. Au atakwambia huyu mwanamke wangu kanipigia jana sikumpa hela. Atakwambia maneno haya. Shoga yangu, unauliza ili udanganywe. Na unauliza hayo kwa sababu akili haiko sawa sawa. Mwanamke anayejielewa anajitambua. Maswali hayo atamuuliza mwanaye alomzaa. Wewe Mwajuma ulikuwa wapi mpaka saizi? Kwa nini una simu saizi? Muulize mwanao ulomzaa. Maswali hayo huwezi kumuuliza mwanaume hata siku moja.